Ruto, hata mimi nimembadilisha jina. Anaitwa ule bwana wa promise. Hata namtafuta ule jamaa aliimba nyimbo anaitwa party after party. Unajua hiyo? Party after hiyo. Haya. Haya, nataka mumtafute huyo aliimba nyimbo. Nataka muimbie William Ruto nyimbo. William Ruto nyimbo. Ambayo inaimbwa promise after promise. Promise after promise. Promise after promise after promise. Hawajasikia, ngoja DJ. Wacha wananchi wenyewe waimbe. Si ndio mna hiyo? Promise after promise. Hey. Si ndio mna hiyo? Promise after promise.